الأنس ولتمك تاج العروس وكلبيك قوس الماس وممتوك قوس الماس وممتوك صافي ونفوس مزا وماكا صافي ونفوس مزا وماكا آية تنصف وتنبينا كيف تشريف من مسانا kitofunuka kushuhudia nuru ya hakika kuyangalia kwa sifa tosheka katika dunia kwa sifa tosheka katika dunia moyo hukunduka kuzisikia moyo hukunduka kuzisikia Haya tumsifu wetu nabira Sifa za sharifu Mda musala Wengi wamesifu Aina aina Wengi wamesifu Aina aina Mzuri nadhifu Mfano hana Mzuri nadhifu Mfano wetu muhtaji Muhammadi mrembo bashari metupa hadi tupige matari na imardadi tupige matari na imardadi wawate mashari na mahasidi wawate mashari na mahasidi Haya tumsifu wetu nabira Sifa za sharifu Mda musala Wengi wamesifu Aina aina Wengi wamesifu Aina aina Mzuri nadhifu Mfano hana Mzuri nadhifu Mfano hana Rabbi twakuomba tupe baraka Hasidi mtimba kugharikika Twaomba kwa kuimba matozi hutoka Twaomba kwa kuimba matozi hutoka Bahati mpamba kunawirika
bahati mpamba kuna wedika. Haya tumsifu wetu Nabii.